Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Chandra Flash TV. Leo tupo pamoja katika kipindi kingine na katika mada nyingine. Hii mada ya leo inahusu ujanja wa kufanya ili uweze kuzisoma SMS, calls pamoja na kinachoendelea katika simu ya mtu mwingine. Anaweza kuwa ni mpenzi wako, anaweza kuwa ni mkeo, akawa boyfriend wako au girlfriend. Na hapa hatutaenda kuangaika kutumia nguvu kubwa, hapana, ila tutatumia kodi tu ambazo zinakuwa ni rahisi sana kuzitumia bila kushika simu ya mpenzi wako wala kuangaishana naye wala kusumbana naye wala kanea sijui. Taomba uwe makini sana, tusikilizane na uweze kuziona hizi kodi na uweze kujua ni jinsi gani ya kufanya ili uweze kusoma hizi SMS. Leo ni hicho tu ambacho nimewaandalieni. Tuko pamoja, usahau ku like, subscribe pamoja na comment katika channel yetu. Tutaomba tuanze kwa kufuatana na tuwe makini ya kile tutakachokueleza. Cha kwanza, kabla ya kuendelea kufanya kujua kuzisoma SMS, inabidi kwanza ujue, je, wewe kuna mtu amekudivert? Kuna mtu anazisoma message zako? Kuna mtu anazisoma calls zako? Au kuna mtu anajua kinachoendelea kwenye simu yako au la? Ili usudi ufahamu, unabonyeza nyota leli 61 leli. Nyota leli 61 leli, utapiga halotel au simu yote ambayo unaiweza. Unaona imeleta not forwarded, ina maana hapa simu yangu hamna mtu anayesoma message zangu wala SMS wala kinachoendelea hapo. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kujua. Na kama ikitokea sasa kwamba umefahamu kuna mtu amekuunganisha, ni jinsi gani ya kujitoa? Hiyo tutakuja kuiona mwishoni, na jinsi gani ya kujiondoa, kumtoa mtu ambaye umemuunganisha katika hiyo system ya kuwa unaweza kusoma message zake. Hatua ya kwanza ya kuwa unaweza kusoma message zake ni hii. Kuna kodi mbalimbali, na kodi ya kwanza ni kama ifuatavyo: nyota 21 nyota. Unaweka namba ya mtu, mfano mimi nitaweka namba ya mtu mmoja, 06 6. Au ngoja niweke nyingine, 0744 6244 59. Unapiga leli, alafu unapiga OK. Tumeta call forwarding registration was successful. Ina maana hapa kila kinachoendelea kwenye simu yake unaweza kukiona. Unaona hapo juu amekuwekea alama akamaanisha call forward. Ina maana hiyo inamaanisha simu yako kanaonyesha kwamba kuna message ambazo zitakuwa zinakuja kwako au simu inakuja kwako kabla ya kwenda kwa mtu mwingine, ambayo ndio hiyo namba niliweka. Lakini hiyo namba sio hiyo tu peke yake. Kuna namba nyingine ambayo ni nyota 0 0 4 ni nyota. Hapo ukimaliza unaweka namba ya huyo mtu ambaye unataka uweze kupata message zake, calls zake na kinachoendelea. Then mwishoni
ndio hivyo, utaweka namba fulani hizo zote zile ambazo utajua wewe mwishoni unaweka nini, unapiga okay. Ukifanya hivyo itakubali kama ilivyofanya kwangu mara ya kwanza. Namba nyingine ambayo tunaweza tukaitumia ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea, usisahau ku like, subscribe pamoja na comment kama una tatizo au unahitaji msaada zaidi juu ya hizi kodi. Utaweza kuelekeza mimi mwenyewe kwa comment kwenye comment yako. Lakini pia kodi ya mwisho ambayo tunaweza kuitumia ni nyota 61 nyota, unaweka namba husika ambayo unaweza kuweka labda 7 hiyo, alafu unapiga leli, unapiga okay. Ukipiga okay itakuja kwamba tayari imekuwa successful registered. Hizo ndizo kodi ambazo mimi nilikuwa nimeandalia kwa ajili ya kuweza kusoma SMS za mtu na kuweza kupata kinachoendelea katika simu yake. Lakini katika yote hayo, ni jinsi gani ya kujiondoa au ni jinsi gani ya kuondoa mtu ambaye amekudeviti? Mwanzoni tuliona kwenye simu yangu mwanzoni kwamba simu yangu haijabii deviti, hamna mtu ambaye amedeviti. Ngoja tuangalie, je, ni baada ya kudeviti inani? Je, kuna mtu amedeviti kwenye familia? Nisema unapiga nyota leli 61 leli, kwenda kwenye kudeviti tuone, je, kuna mtu ameweza kudeviti? Amedeviti eneo yangu ya pili. Hii inaonyesha not forwarded, not forwarded, not forwarded. Kwenda kwenye line ya kwanza nyota 61 not forwarded, not forwarded, not forwarded. Hapa naweza kujitoa. Kwenye kujitoa, sasa ukitaka kujitoa kwenye namba zote zile ambazo umefanya, napiga nyota, napiga leli, leli 21 leli. Hiyo ndio kujitoa kwenye meona kwa alama kametoka. Hapo alama kametoka inaonyesha call forwarding Elijah was successful. Ina maana sasa hivi hamna uwezo kusoma message za mtu, wala ile namba uliyokuwa umeforward haiwezi kukubali. Hii ndio jinsi ambavyo unaweza ukasoma message za mtu na uweze kujua kinachoendelea katika simu yake kwa kutumia kodi za siri. Hizi ni kodi za siri, zipo nyingi, lakini hizo ni baadhi ambazo unaweza kufikisheni. Tukutane katika video nyingine ambazo nitaweza kuziposti tunazofuatia, na tuweze kufuatia video ambazo zimepita nyingi nyingi za matukio mbalimbali. Tujiline na corona, tunawe mikono, tukae mita mbili mbele mbali, lakini tujitahidi pia tuendelee kutafuta riziki, tusije tukafanya njaa. Asanteni sana. Kumbuka kodi ni kama zifuatazo, zilikuwa nyingi. Ya kwanza ilikuwa hii, niliweza kuanza nayo ni ya kujua aliyekudeveti. Lakini ya pili ilikuwa ni hii ambayo naweka namba ya kumweka mtu katika deviation na kuweza kusoma message zake. Ya tatu ilikuwa ni 004 nyota, na kuweka namba, then unaweka leli mwisho, unaweka namba yako mfano hiyo, alafu unaweka leli mwisho, unakamilika namba nzima, alafu unaweka leli, unapiga okay. Kingine, namba nyingine ilikuwa ni ya kujiondoa, ambayo ilikuwa ni leli leli 21 leli, ukapiga okay na ukaweza kujiondoa kwa mtu ambaye ameweza kudeviate. Asanteni sana, nawatakieni siku njema. Nashukuru sana, mwendelee kutazama video zangu na msahau kusubscribe, like na comment.